tumekuja hapa kama AFC kutimiza yale ambayo tumekuwa mazungumzoni na hawa wenyeji ambao wamekuwa wanaitwa squatters. Tumekuwa tunazungumza nao kwa muda tangu 2015 tumekuwa mazungumzoni na hawa ili tutowe hiyo tabu una win-win situation. Yule mkulima ambaye anaitwa squatter apate kitu. AFC ipate senti yake kurudi. Na tena ikuweko na amani kwa nchi. Najua bila kuwa na mwelekeo juu ya shamba hakutakuwapo na amani. Watu watakuwa na zozana. So hii kazi ya leo ni kutimiza hayo yote ili tuwe na maisha nzuri, wakulima walime, tupate chakula, chakula ya kutumia nyumbani na chakula ya kuuza ili tumike kwa wengine na watu wapate senti ya kulipa school fees, kulipa medical fees na hizo zote pamoja. Mashamba ni manne na watu wale ambao watafaidika, you can say average 120 per farm. Iko ingine iko na 200 na saidi, iko ingine chini 140, kitu kama hiyo. So you can say average 120, 130 kwa kila shamba. Hawa ndio mafamilia, households, ambaye watafaidika tukimaliza hii kazi. Kumbuka, kila eka ni shilingi 100,000. Na ujue bei ya wakati huu kwa shamba sehemu hii ni saidi ya 800,000. Saidi ya 800,000. Na kama AFC, tunasema lipa 100,000. Hiyo ni comfort kubwa kwa mwananchi. Comfort kubwa. Hiyo ni kupatia faida kubwa kwa mwananchi. Let us assume, akipata hiyo eka moja yake, akiuza leo, atapata saidi ya 800,000. Hiyo ndio faida kubwa kwa mkulima. Hii si wakati ingine tena ya kucheza. Uchukue, utumie, kama ni kufuka ng'ombe, kama ni kufuka kuku, kama ni kulima, utumie na kurejeshea pesa zake AFC. Tumekubaliana serikalini, hakuna waivers tena. Waiver hakuna, kwa sababu waiver inafaidi watu chache na watu wengine hawaoni. Yaani dunia iliumbwa namna gani wewe unafaidi peke yako? Wewe chukua pesa tumia rudisha. Hiyo pesa itumiwe kupatia mwingine. Hiyo waiver tumesema mpaka kwa rais hakuna kitu kama hicho tena. Hakuna kitu kama hicho tena.